Mwajaku, sino wadali, unadiglo, nini machepi. Kwa hivyo ngichiki, weni ndoti ni wachimendo. Lukasi, nyaire, sembechwa, tumengasha teki. Kwa faku kwekda. Sembechwa manyukwada, weni ndoti ni unadiglo. Ukijamuleti nyaire, tunakuseki seki. Tumuge nai, unadiglo, weni mbuwaisi. Unantarapa, tumu papinyo. Tuko live in the mains. Lenga na dajoni sare glada dajonde na make her nails. Bro tukimita to make her nails. Nambuli atakani public. Bro na swing your blade. Nilikimbiza nga shi akajificha kwa church ni kidoga ngeriza rek. Bro we see up ukiwa kwa mneti. Kan kwa block ni kusmoke a vape. On site na bado tuli round your block. Bro delete your text. Mini rapali violate east kwa cypher. Jori litaja west. Mugaji ni moja. Wengine ni mbuzi gang. Tangulini ya 20G. Rada shot from your G-leader. On site wanna do high knees. Born on a Disney tube, gonna rickets. I'm a youth wange sign up Olympics juu. Kwa block wana kwanga the speediest. You try ni kutumoko juu for free. Bila ta ticket. Scoreboard ko 0-10. Street 30, Mosto J. Sint na piga under 20 sec. Good eating bikes and beds. Most hated and rated youth. The man I'm a blogger the Ishman name. Oi. The man I'm a blogger the Ishman name. Or 12 sinabogi unge patat ki UFC hapo nje ya dimples. How many tume tick instead? Ni better kukwetu kidunga vi simple. Kani uo ni mecheki o 7 so. Bro, punguza vitisho. Wahoo tume supply goods kushinda kwa madhe. Adi kiko.